ajenda zako kuu ilikuwa ni kuimarisha uchumi wa kaunti ya Mombasa. Lakini hadi kufikia sasa ni jambo gani moja kabla hatujachimba kwa undani unalolitazama na kusema kwamba nahisi kwamba wakazi wa Mombasa wamefurahia kufikia sasa? Kwanza kuweka uwiano mwema katika jamii zote, katika kabila zote. Hilo ni jambo ambalo kwamba ni muhimu zaidi kuliko lolote jingine. Pili, tumekuwa katika mstari wa mbele kuweka uchumi kwa masaa 24 katika soko yetu ya Kongowea, kuweka mataa, pia vile vile kuweka mipangilio ya CCTV katika maeneo yale, na ili iwe ni kigo bora. Tumeongeza mataa ambayo kwamba yanafaa kuwekwa katika barabara. Hatujakamilisha, ni jambo ambalo kwamba ni njia, ni safari, lakini katika mambo ambayo kwamba yenye kuhusiana na uchumi ni hayo. Tuna finance bill yetu ambayo yenye kuzungumzia utozaji wa ushuru ambayo iko katika county assembly. Tuna nia ya kuwa ikifika katikati ya mwezi huu iweze panapo majaliwa kupita, lakini katika mambo mbakomba yaliyoko ni zile biashara ndogo ndogo zote. Tumepunguza idadi ya leseni kuweza kulipa, na pia vile vile leseni za kulipa tuktuk, za kulipa matatu, pia vile vile zimeweza kupunguzwa katika finance bill hii.